Ushindano umekuwa mkubwa. Ushindano umekuwa mkubwa sana kwenye kategori zote. Takumbukwa wapo ambao wamejiwekea daraja lao la kuwania ubingwa, na ukitazama namna ambavyo wanakimbizana kwenye ligi, unaona kabisa kwamba hakuna timu ambayo inahitaji kudondosha points. Lakini pia zipo timu ambazo zipo katika mstari salama ambao kwao haijalishi upepo utaendaje, wao wapo tu kwenye mstari ambao hata ligi ikimalizika kwa sasa hivi hawana mushkili yoyote. Lakini pia mwishoni tunakuja kushuhudia timu ambazo zipo katika relegation zone, nafasi ambayo ya kuwania kubakia ligi kuu kwa msimu ambao unafuata, na tumeushuhudia ushindani mkubwa sana kwenye timu hizo. Tanzania Prisons, tunaona Ken Gold, Kagera Sugar, na kwenda kuwakuta na wengine pia hapo. Pia kuna timu ambazo zinatoka juu zinatiririka kwa kasi sana. Unaweza kufikiria Fountain Gate mara ya mwisho kashinda lini? Ni kipindi kirefu kimepita kidogo, lakini ni timu ambayo imekuwa haina consistency nzuri sana ya kupata matokeo mazuri. Kwa kiasi kikubwa unaona kufanya kwao vizuri mwanzo mwa ligi kwa sasa hivi imekwenda kuwa vice versa. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vibaya mno, wanapoteza mechi. Ni kati ya timu ambazo zimeruhusu mabao mengi kwenye ligi kuu, Fountain Gate humo. Kwa hiyo unaona kabisa kumekuwa na hizo kategori tatu ambazo kila sehemu kumekuwa na ushindani wake, na ni ushindani ambao umekuwa chachu ya ligi kuwa bora hivi sasa. Ni jambo zuri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mkuu wa mkoa ndiye rais wa mkoa, si ndio? Mtu ambaye anatamani kuona kwenye mkoa wake kunakuwa na shughuli nyingi ambazo zinakuwa na ukubwa wa kukuza uchumi. Mpira ni sehemu mojawapo, ama tunaweza kusema michezo ni sehemu ya ukuzaji wa uchumi. Mfano Kigoma, Mashujaa yuko hapa, zinakuja timu hapa, mahoteli mangapi watu wanalala, kwa sababu hiyo timu ambayo itakuja haiji tu na wachezaji na makocha, sio viongozi. Kuna mashabiki watafuata ile timu yao, kuna watu wangapi watauza chakula kwenye mkoa husika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika ndani ya muda mfupi ambavyo vitafanya uchumi kusogea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaona chachu ya wakuu wa mikoa wengi ni kuwa sehemu ya timu na kuhamasisha timu hizo kufanya vizuri, kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani, kuchangia timu na kufanya vitu vyote kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi sioni hatari yote kwa wakuu wa mikoa ama viongozi wa serikali kushiriki kwenye michezo. As long as mechi zimesalia, mechi zaidi ya 5, na tunashuhudia shauku kubwa kwa sababu hiyo ni malengo binafsi ya mtu. Kunakuwa na lengo la timu kutaka kuchukua ubingwa labda, lakini mchezaji anajiwekea lengo binafsi kwamba nataka niwe mfungaji bora, nataka niwe kiungo bora, nataka niwe beki bora, nataka niwe kipa bora. Kwa hiyo huenda kwenye drawing board ya mchezaji akitazama anaona kwamba yeye malengo yake msimu huu ni kuwa mfungaji bora. Ukitazama chati ya ufungaji bora hivi sasa, Jean Sharawa na magoli 12, Dube Mzize wana magoli 11, wanafuatia wengine hapo chini wakiwa na idadi nyingine ya mabao. Kwa hiyo unaona ushindani umekuwa mkubwa pia kwenye sekta hiyo. Ukitazama pia hata kwenye viungo, Faisal amekuwa top na assist zake 12, akifuatiwa na Pacome Zouzoua mwenye assist 8, Jean Sharawa na 7. Kwa hiyo hauoni utofauti mkubwa sana baina yao, kwa sababu timu zao namna ambavyo zinacheza, namna ambavyo zinafanya, vyote kwa vyote imekuwa ikisaidia timu, lakini pia ikijaribu kuongeza kitu binafsi kwa upande wao. Ushindani uko pale pale baina ya hizi timu mbili ambapo zinakutana. Kwa kiasi kikubwa naamini si vita nyepesi sana ambao naweza kusema hivi, vita ya ubingwa, vitu vingine pia. Kwa naamini ni wakati ambao kila timu itajaribu kufocus kwenye lengo lake. Yanga ametoka kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo nguvu kubwa ipo kwenye ligi kuu na pengine CRDB, lakini pia hata kwa Simba anajaribu kuona kwa namna gani atafanya vizuri kwenye maeneo yote, kwenda nusu finali for the first time, kwenda kutafuta taji la ligi kuu baada ya kulipoteza miaka 3 mfululizo, kutafuta kombe la CRDB baada ya kulipoteza kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo so far naona ni wakati ambao kila timu inajaribu kutimiza malengo yake kwa kupambana kwenye kila eneo ambalo wapo.